My dear friends, nimejiita kamukutano na kwa hako kamukutano tukakuja na idea ati ya kwamba kuna vitu tatu kwa hii maisha ama kwa hii social media ambayo sio kila mtu atapata zote tatu. Kwa sababu kuna three types of groups ambazo hizi vitu tatu lazima utakosa moja. Listen good and prove me wrong. Let's go. Namba moja, kuna time, kuna money na kuna energy. Nguvu. Ama na Kikuyu tunaiita mayo. Wacha nirudie hapo. Tuko na energy, tuko na time na tuko na money. Hizo tatu kuna watu kwa grupu tatu ambao each group kuna kitu moja itakosa. Grupu ya kwanza ni hii grupu ya youngster. Hii youngster maybe tuwape kutoka 16 kwenda baka 23. Utakuta hawa watoto. They got all the time. They got all the energy. Watu wako na nguvu. But they got no money. Hawana pesa. Sio mimi nimesema. It is what it is. Tuwade kwa grupu ya pili. Grupu ya pili ni hawa wanatoka 23 all the way to 35 ama wacha tuweke baka 40. Utakuta hao watu pia wamepewa kajina ingine ya kuspice mabo wanaitwa sandwich generation. Yani ni kama wako katikati ya majukumu. Juu huyu mtu sahi ameolewa, ndio anasomesa watoto wake, analea watoto wake na bado ako na majukumu ya kusaidia wazazi wake. Sasa hapo ndio unakuta huyu mtu ako na all the energy. Ako na all the money. Lakini ana time. This person got no time. Dare na tha sekutida social media ama kuzida kienda kupate. This person has got no time. It is what it is. Tuende kwa grupu ya tatu. Grupu ya tatu ni hawa ya watu sasa kutoka 40 kwenda baka 60. Ni hawa munene. Sasa hawa watu utakuta ya kwamba they got all the money. They got all the time. Kwa sababu madho kumire tene walipata pesa kitabu. So they got all the time. They got all the money. Lakini they got no energy. Hawana guvu kamwe. Matina na inya. Sasa wezi sida wakisikuroro macho inakata. Mwiri inakata. Uyu mtu unampigia simu. Haro. Eni kona evening. Wa mtu warako utuko. Huyu mtu afadhali aside kwake na kakombe kachai ya kisipu, akisipu. Akikuambia kuna mahali anaenda, it is straight to bed. Hawa watu tuko maga ya muwe, tunararaga saa moja. So, hawana energy at all. Who are we? Where are we? And which are we to say no? It is what it is. Period.